Mtazamaji, kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kutua hapa nchini, wafuasi wa muungano wa Azimio moja wa Kenya na wafuasi wa Raila Odinga wameweza kukorabishana jijini Nairobi, kipindi ambapo walikuwa wanabishana ni upi mrengo ambao unafaa kupigiwa ubatu hapa nchini. Mrengo wa Rais William Samoei Ruto walikuwa unajigamba kwamba wao ndio wapo mamlakani, kipindi wale wafuasi wa Raila Odinga wa Azimio moja wa Kenya walikuwa wanawajibu kwa kuweza kuambia kwamba waliweza kuingia madarakani kupitia kwa njia ya mkato. Wafuasi wa Raila Odinga pamoja na wafuasi wa Rais William Samoei Ruto, baada ya kuweza kuengage katika mvutano hapa na pale, ilibidi waweza kukimbizana hapa jijini Nairobi na maafisa wa polisi ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta ulinzi hapa jijini Nairobi, kipindi ambapo muungano wa Azimio moja wa Kenya watakuwa wanapita vichorochoro vyote vya Nairobi kuelekea upande wa Kamkunji, wanaleta usalama. Maafisa wa polisi ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuweza kuleta usalama waliweza kulazimika kutumia vito za machozi na kuweza kuwatawanya vijana hao ambao walikuwa wameanza kuzozana na kuweza kukimbizana na kisha kuweza kuwatawanya kwa vito za machozi. Hata hivyo, vijana hao waliweza kuacha mambo yao mengi na kuisha, wafuasi wa muungano wa Azimio moja wa Kenya wakaweza kuendelea na mambo yao.